serikali ya wakali wa hizi kazi YJ nani Yohana bwana na baba tierra shago baro wa kisuku na mse wa mkwasuma kishosha mlonga mwenye kerekoko nani mwingine Hey, son!
mwezi akalingana na mbuzi. Na kuwa mwanamke anaye kuzidi umri ni sawa na kwenda kununua gazeti jioni, maana wameshamaliza kulisoma walioenda kununua asubuhi. Maisha ni kujirusha, ndio maana watu wengi wanaishi Arusha. Ongea na watu vae viatu uende Meatu. Watu wa Meatu mpo. Kishosha Mang'ombe kawapa hai. Twende tuone Yohana. Yohana. Bwana na baba. Sumbua shaone sasa, watu wa Kongo.
kasi ya Kishosha Mang'ombe shano baro wa wasukuma na bayanda bahangwa mayeji. Serikali ya wakakari wa hizi kazi. YJ. Nani? Yohana. Bwana na baba.